moments of this game. Beautiful change of direction. Desperate defense coming through. Moments of this game, beautiful change of direction, desperate defense coming through. Moments of this game, beautiful change of direction, desperate defense coming through. Thank you.
moments of this game. Beautiful change of direction. Desperate defense coming through. Static. Well, ladies and gentlemen, welcome to episode 7. Seven. Hii ni episode ya wazee, watu episode ya. Acha hizo. Ongeaje hivyo. We are joined by the maestro, Mr. 1000 Zito. Actually, first of all, I'm very disappointed. What's your name? Kai. Nothing I said. I'm very disappointed. No, we are disappointed. See, guest Amingia. I'm disappointed. You can expect red carpet, traditional dancers. 1,000 points. The fact that I'm points. I'm disappointed in Mingi. Wait, what is happening? 1,000? You say, but you tries. Tano. Kobole. 200. Can you? 200. Lakini mingi zilikuwa ma conversion. Sasa shida. Sasa tufanye sasa na conversion. 1000 conversion peke yake. 372. By 3 or 2. Hata mimi hata mazaraka. Unajua watu wa kitambo conversion ilikuwa 1. So ni 1 kigani. Nimefanya mapena. Conversion so 5. Anyway, wase. Nimefurahi kwa hapa. Nimefurahi ku host manze. Nilikuwa na speech lakini kidogo time. Time tuko na time. Hapa si tuko na time. Acha. Actually, speaking of uzee, unajua nimechelewa kidogo juu nilikuwa na gift nilikuwa naletea huyu jamaa. Unajua niko na nini, niko na gift Kayangwan. Ni vizuri. Hii inaitwa nini? Axe Brand. AKA Katashoka. Katashoka. Hii ni for muscles. Ni for joints. Muscle X, nini? Joints, X and pains. Uzee. So I present to you. Ili kwa first aid kit. Ili kwa first aid kit. Yeah, let me show you. If you guys, let me show you. If you guys don't, this thing, this ili kwa nasaidia watu wa rugby wote. So ne, ili kwa tashana hivyo. Ata ukibleki. Ata ukibleki. Kwa na kupika kwa mbuka. So nimeona you've been very loyal na hizi lima presents zako. Sasa najua unaumia mbaya sana. So yenyewe ni kweli. So nimekuletea hiyo. Kajana nilipiga moja na sikina feel nikani hii kitu hebu funga tuone. Unajua tuna haraka leo. Hamtio na kitu. Acha nifungue hii side ya chini. Unajua chini na juu ni pande gani? Brade. Na unaona hii kitu ni kubwa. Ni ndogo tu. Hivi tu. Ino napigisha wewe una nini? Unapigwa steamer. Salts. Come on. Hey, what happened? I'm ready to go. Hey. Aya wewe tukianza show nataka tupige toast kwa mtume one of our guys we lost one of our guys this week. Tuesday very big fan of the podcast. Yep. Jamaa alikuja gatua once na akatake over. Yeah. Yani amu manze. Amu. Kitu moja ilikuwa inanibamba na amu. Amu ni mtu ulikuwa unamwambia boss kuna trip hapa Kampala. Kampala. Tunatoka sahi. Mko? Na come. Give me 10 minutes. Nipo 10 minutes na come. Alafu amu anakuja. Unajua mbeba mabag nini? Una struggle. Amu ame pocket. Anakaleka sling bag yake. Anakaleka sling bag yake. Everage. Yani? Anauliza tu mko wapi? Mko? Nipatie maximum ni 10 minutes. 10 minutes. Haijali mnaenda wapi nini? Tuko worried na saa mapo tunajiuliza, "Hey, yani trip hiyo kiti imechomeka?" Sio kwa sababu ngoja. Kuna msela mpigia tu sahi. Buda muko? Ati tunaenda Kampala ati Yellow Fever niko nayo. Iko ready. Akashow up. Na hivyo ndo alitekwa. Hivyo ndo alikuwa na operate. Alikam vile alienda tu. Yes. So kuna tu wanga hii dunia for a short while but big impact. Yes. Big kweli. Impact. Kweli. Yes. Kweli. Highlight yake ya wiki mato. Ndio hii. Hey, finally nimekuwa highlight yangu. Tuko actually highlight yangu ndio hii. Tuseme tu kweli. Hauna first time ever ni share mic na hours watatu at the same time. First time ever. At the same time. Hatuko after you fanya kazi. Okay. Ilifutwa. Aya, sawa. Hiyo story na first time ever. You know highlight yangu hii. Hii wiki. Tuna love yako. I think
Highlight yangu obviously ni unajua hii wiki ndio live sports zimerudi. Tumeanza na golf Thursday, unajua hiyo ndio siku hizi ndio mimi you know. In fact watu wangu wa golf wanaumia sana vile naongea Kiswahili. For my golf guys, this week was the resumption of live golf, the Charles Schwab Challenge, which is currently on golf. Ungesemaje hiyo kitu na Kiswahili? Hapo ni kidogo noma. Charles Schwab kidogo noma. Alafu unajua la liga ilianza jana usiku game ya FAO, alafu Super Rugby. Leo asubuhi. So hiyo ndio imekuwa highlight of course. Tunaikamilishia hapa kwa another heckler. So obviously it's been a good week for me. Mi highlight yangu ilikuwa Tuesday ama Wednesday. Wednesday. Tulipiga WhatsApp video call. Tulifundisha Benja fanya WhatsApp video call. Benjamin Ojema. Benja alikuwa anaangalia simu hivi mapua. Joji yako cheki songesha simu nyuma. Alika hivi angolo moja na kende. 30 minutes ako So mnasema? Hivyo tu. Lakini huyo Benja ni mzee. Benja anatuangusha. Benja unajua vile nilitoka Yala, yeye ndo alikuwa anaingia. So si ati atakumbali sana. Lakini vitu zingine kidogo tunachezea. Benja hajaliki vitu zingine. WhatsApp ni ya kuangalia videos na picha. Ya picha. Unamwambia niongee nayo. Ni time. Aje. Aje, aya. Alafu kuna wale wanakuongesha Adam's apple. Msa ameshikilia simu hivi, anaangalia juu, unaangalia tu chini yake, una chat na chini. But highlight of the world. Hata niseme highlight of the world. Dave Chappelle. If you understand us in our normal tongue, 846 is a brilliant thing. If you have not watched that thing, you need to watch it. 27 minutes of genius. That's... That was fantastic. Ukapiro kidogo ndio watu wake wasikie. Ukapiro. So wait, from the last week, na mga last episode tulikuwa na ujana mingi hapa watu wameruka nini. So I was dumbfounded. Kuna mali mali ni joku kama nyunga. Kuna mali mali kama kapa hivi alijishika mkono hivi. Na akareclaim. Hostel takeover. Kuna wewe. What is happening here? Karibu waze kuongea ile lugha yao. Ila kuna mtu anaelewa. Ako hey, hii nini inaendelea? Unajua nilianza sana kwa niki na mbuyu walikuwa na kama hali wananyamaza na. Eh, wanatuangalia vijana. Kwa bash. First time mmekunywa pombe na kuangalia. What is that? What are they saying? Ni kama saa zingine nikienda zoezi kulabu. Ina kamali unasimama unadhani hata wanaongea juu yako. Yaani lakini hujui wanaosema nini juu yako. Sijui wanasema nini lakini wanaongea tu yaani. Sana ni show. Wanaongea tu juu yako lakini hauwezi hujui wanasema nini juu yako. But shout out to Kina Lyle. Well done. Shout out to you guys. Samuel Yeh Chilal, that was awesome. Watch how to sip a drink. Yeah, bana. Sip and also press. How to mefungwa throat. Hey, how to come with your own drink. Take it, see. Aya, tumemaliza. Any other business, Lavin? Yes. Ulianza to say game, lini, na aje. Hii rugby. Rugby. Actually, nilianzia chuo, Yala. Unajua vile nilianza ilikuwa funny sana. Kozi Yala ilikuwa nilingia form 1, unajua form 1 ndio ilikuwa yani wewe ndio KYM. Wewe ndio kila kitu yote, yani una yani kazi zote ni zako. So kitu nilikuwa nafanya ikifika games time, unajua games time kama una kitu ya kudu, hiyo ni job. Hiyo ni kazi. Ukienda dorm hiyo ni kazi straight. So lazima utafute mali. Lazima utafute. Ukuwa hata busy fool. My friend alikuwa anaita kuwa busy fool. Yani huko lakini hauko. Yani so nilikuwa naenda napiga tizi na rugby wakienda hizo warm up. Mimi nilikuwa huko nyuma. Napiga homa palafu wakingia grao mimi. Nimejiondoa. Napigiwa binja ni kama. Yani no, ni skill. Ulikuwa na namba 8. Hapana. Yani skill tu. Nimetoka. So unajua kulikuwa na hii kitu ya walikuwa nasemanga form 4 versus the rest of the school. Yani form 4. First of all, time my exams imewalemea. Wanatafuta kitu. So nasema organizing the game. Ma form 4 versus the rest of the school. So ilikuwa game ilikuwa sato. So nimekaa hapo kando ya pitch na cheki game. Alafu mse mmoja wa the rest of the school akaumia. So akatafuta. Angalia around. Akatafuta akasema ah. Si mse na. Si jamaa utakimbia na sisi. Kaa ndani. Ai. Alafu sasa unajua mimi kwa nanga tu watu wanapita tu. Si yule nini? Mimi can make mistake. Dining hall captain. Alikuwa anaitwa Mbuyu. The one of the biggest people in the jina yake ni Mbuyu. Ama ni jina yake? Sijui jina yake. But ni Mbuyu. Alikuwa anaitwa tu Mbuyu. Mbuyu ameshika bolo. Wah! Amepita first line of defense. Alafu unajua ukiingia unajiekanga huko. Unajiweka nyuma ndio utaki hiyo shida. Ah, si watu wakajua Mbuyu huyu ni form 1. Ah, hiyo standard. Nilipiga Mbuyu tackle. Ah. Hey. Akaamka hivi. First of all, kila mtu akashuka. Watu akashuka. Ala. Baba ni.
aliniambia tu kitu moja. Usiwahi kosa tizi ya rugby. Na hivyo ndio walikuwa na kutafuta. Tulikuwa hiyo group na kina John Mbai. Unajua kitu moja na Johnny. Johnny alikuwa mkubwa tu vitangu form 1. Ni pesa tu nimeleta kitambi. Kitambi lakini amekuwa tu mkubwa tu tangu form 1. Akuje kwa na growth hapo. Ah hivyo hivyo. Yeye na Leslie Mango alikuwa mkubwa. Leslie alikuwa tushana hivyo. Unajua Leslie alikuwa number 5 ball defender. Sasa hata Meso aenda alikuwa goalkeeper. Okay, to our 30 year old less than apana 25 hapo. Hawa watu ndio wanaonyesha picha zao. Leslie Mango alikuwa tushana hivyo akiwa chuka. So hivyo tu nimekaza rudi. Meso alikuwa kichwa yake ilikuwa kubwa hivyo. Ah standard. He grew into his head. Unajua vile keeper wekanga wall. Sasa free kick alikuwa anambia wewe acheni your wall. Already niko na wall. Niko na So hivyo tu ndo nikaingia rudi. So nilika join school teams form 2. Hey, and the rest is history. Form 2. Starting. As a standoff or what position? Yes, standoff flyer. Sijai nimeika bench kwa nini. Mali yote nimeingia. Yani unaika kingi chini. Nimekuwa na bahati hivyo. Si bahati. Si laki ni mara ya fazi. Hii ingine ni kazi. Hivyo tu ndo nikaanza hii game. So umeingia yala. Form 2. Yes. Hiyo ni hili kwa 1999. Na njia ya jamaa kwa shapiga langas. Usijifanye eti alikuwa brand ambassador. Alikuwa brand ambassador gini. Safari 7. Ilikuwa hiyo already nishamaliza. Lakini mato ni mzee. Already nishamaliza shilingi ya 8 cup. Kai. 99 CM 99. Sasa ndio Impala sasa tulikuwa shanza ili tuangana kidogo. Wow. 99. Eh. Anyway. Ilikuwa no. So umeingia 99 ndio jaribu kufikiria standard 2 na ndo vile uniongelesha vile unataka unaniongelesha ngani kama mimi kwa sababu zingine hata miupigo 99 ilikuwa wapi ni wa class 4 boss wapi Dr. Livingstone ama ulikuwa Wanja and Kim ulimeshule iko na jina ya mtu Wanja and Kim Comprehensive School yani jina okay Wanja na Kim walishikana as in couple ni kama Jeff Joy as in Wanja and Kimani wasafiri huko na hiyo kitu. Wanapiga remix. Lakini sasa anyways tutakubaliana jina. Hiyo kitu anza weka jina yako. Wanaanza jina demo. Wanja and Kim Comprehensive. Yaani unajua mpaka sikizia shangaa comprehensive ilikuwa inamaanisha nini? Julikuwa katu class 1 to 8. Afadhali hiyo story wasafiri pia kupatia jina zingine. Saa kama Mukoro. Mukoro slami ni tuaje Mukoro na pia hiyo slami ni tuaje jina ya mtu mzee Mukoro mama haya so umeingia form 2 high school highlight yako sasa ukikaa unajua sasa hizi kwambia mimi uliza kina Lyle ukikaa baadaye wewe sio ushafika baadaye highlight yako ya high school ni gani actually highlight yangu ya high school highlight ina come after disappointment what tuaje na disappointment tuivute basi sasa unajua tulikuwa tumeenda na shows nilikuwa form 3 mlikuwa na basi basi moja top mark usai godini yeye ni la godini hiyo basi lakini acha nikwambie ile basi hizo basi zikaa hizo basi ukaa zile 90 degrees mainland ama kama Strathmore unakaa 90 kuna itapararira hiyo basi mpaka leo hiyo so tulikuwa na shows game tulikuwa na kucheza ilikuwa I think finals versus Kakamega. Kakamega ilikuwa na kina Digolo Dan Weku yani hiyo squad. So Kenya walifanya before finals, unajua walifanyaje? Sale tumedoze, walikuja saa 9 usiku. Kwa nini uchawi? Wana chant around dome yetu. Hapo unajua wana chant nini? Nini? Kuvunja kolabo ni tabia mzuri. Tabia mzuri kuvunja kolabo ni tabia. Wanya ngoni. Digolo anajua hizo. Digolo Mukabane hiyo squad vile walikuwa hivyo. 3 AM. Kanyaga Lavin. Oh, Kanyaga Lavin. Kanyaga Johnny. Kanyaga. Yani maji wanapiga round kwa domu. Sio umeka ukota. Collabon. Kuvunja collabon. Collabon. Kuvunja collabon ni tabia mzuri. So yani walituingiza njeve. Uko ngiso hapo unashangaa wao. Hiyo finals manzi true to their word walivunja Johnny collabon. Ukweli Johnny akumaliza hiyo game na Johnny alikuwa wa big center. Ngoja, hii ni 3 AM. Game iko saa ngapi? Game ilikuwa na walikuwa wachezanga third and fourth, alafu finali iko saa 9. Ilikuwa saa 8 na nusu saa 9. Yaani ni 12 hours before washaoingia kwa akili. Ametuingia akili mbaya sana.
They did what they said. Wakatoa star player wetu. Na ni form 3. Sasa form 4 ndo highlight inakuja. Somebody say awo. Somebody say... Murumisha kengele. Murumisha kengele. Ni watio kitu ni freyaje. Sasa tukafanyaje, tunakutana nao semifinals. One step before, jana tunini. Tukapiga remix. Led by brother Abok, Jesse Abok, Abok mdogo. Jesse, Sasa, si tukawamkia saa 8:30. Walikombe tungoja saa 9, sisi saa 8:30. Tuliwapigia hiyo. Kuvunja. Abok, Abok aliku, a man possessed. Alikome, yani? Tuliwashika koo, hiyo game ilikuwa Nakuru. Nakuru kwa garao. Nakuru. Nakuru, hiyo finali, hiyo nakumkeza na shows ilikuwa Nakuru. Tukua kamata. Nakumbuka nikiwapigia drop goal nyingine kutoka kwa 10 at an angle. Kwako yani? Na unajua ile unapiga kama umeenda. Kama umeenda tu angali. Hiyo. Hai. Gari. Hiyo ilikuwa yani hiyo ni same. Hivi 2:30 AM. Sasa ngoja nilala mapema au nilala tu kawaida. Unajua hii ni plan. Tulilala mapema kiasi. Kiasi ndio unajua ase 2:30 tuamshane. Exactly. Tuka revenge. I don't doubt. Yes, mina kwambia skudi ya Kakamega, uliza kina Digolo. Awato likuwa. Alafu unajua Mukabane. Mukabane kabla kuwe na kiparaka yangu, somebody say awo. Alikuwa na afro. Afro. Mukabane likuwa na afro? Alikuwa na afro. Tafuta picha za Mukabane. Mukabane, hizi kwa na afro. Wee, mana. Wato likuwa mbili, kuna kiparo yuko na kiparaka yako ina nyuele. Kipara ya Mukabane ni hii. There's no dress on there. Yake ni ka AG. Kihara. Ukitaka kuja Mukabane, alikuwa na afro. Tulikuwa tumekuja school 7th. Tulikuwa tunacheza Kakamega. Unajua tuko kwa huddle. Unajua Mesa alituambia nini? Tunaenda kucheza na Kakamega. Mesa akasema, "Chekini hata ule jamaa hajachana nywele." Yaani na Mesa ndio big man. Needless to say hapo tulimwona. Anyway, hiyo lazima. So highlight yangu ni hiyo revenge. Hiyo same. Kakamega. Na finals likafika na Nakuru. Maze Nakuru walituchezea game. Wow. Nakuru hai. Walikuwa wanapiganga Nakuru hai. Na hivyo ndio litoa finali. We? Yes. But semi na iliweza. Semi na iliweza. After semi, tukatinga. Yani kame nyuria. Kame, ni hivyo. That is all I wanted to do. Akina Digolo ya ujamba kwa leo. Uliza Digolo. Yani muli tuwa mkia mbele. Yani mbele. Walikuwa metupangia. Walikuwa mpanga. Shwaje, tupigia hapa mbele. Tuka wageuzia. Sasa umemaliza yala. Yes. Sasa decision ya kuenda club imekama. Ndo hii sasa. Sasa ya ndo hii. Actually nika club decision ilikuwa made on my behalf. Ah, ulishambi. Juu unajua Larry already alikuwa kulabu. Alafu unajua kitu kilikuwa na happen kitambo. Kabla Kenya Cup, games za Kenya Cup zilikuwa sato obviously. And then Sunday kulikuwa na under 21. So wale wasiojacheza Kenya Cup na ESS wanacheza Sunday. Mnacheza under 21 on Sunday. Hizo games zilikuwa kama machine. So hata vile nilikuwa form 4 kama kuna ka break nilikuwa nacheza game moja baba wewe already ulikuwa so job geography kwa part of nini so then obviously jamaa aminigi obviously after kumaliza form 4 it was only natural progression ilikuwa tu already already nilikuwa ilikuwa imechoka mimi bado nataka kuuliza nyinyi wasee first of all but impala ujam eh kwa nini mnajua kizungu mnaishi hapo ayani nini waeni wetu mnaishi ayani sasa ni wetu walitutokaje mnaishi ayani wako mbali vile Larry alienda mimi nataka kujua first wacha niambie Larry aliendaje mwamba kwa nini I think kuna mabesti zake wa highway Osiemo kulikuwa na Osiemo ule wa Queens si Osiemo Osiemo Queens Osiemo Queens ule Osiemo walikuwa naye highway alikuwa highway. So Larry alikuwa highway. So wakaingia. Ni hapo tu. Alikuwa highway, nimeelewa. Yes. Amezoea barabara so akaenda. Anapenda kusikia barabara hiyo karibu na yeye. So umeingia kulabu. Sio ningeingia kulabu. Kulabu sasa so sasa umeingia kulabu sasa unacheza. Bado unacheza Sunday kama move. Nataka ile move ya between Sunday to Hiyo vile vile nilimaliza chuo. Vile nilingia kulabu hivi. Vile nimesema si kucheza second team niliingia kama nimerushwa first team straight away so unajua kulabu hiyo time kulabu walikuwa na forwards walikuwa wakubwa si saa hii akina Kanyoe hiyo time forwards walikuwa forwards walikuwa backrow ilikuwa Peter Waswa Wagura mwenye alienda Impala na the late Peter Okila yani walikuwa wazito au Mwangi Mudhe alikuwa anaambianga
nobody should touch Revi. Nobody should touch Rafi. Revi. Don't touch. Nobody should touch Rafi. Nobody should touch Revi. Mimi nikitakolu mtu ni makosa. Wanaitwa mkutano. Wanaitwa mkutano. Game yangu ya first ilikuwa versus Mombasa Sports Club against Newton Ongalo. Nasikia Mombasa ndio kinasikia kitambo Mombasa ilikuwa sasa Man City. Mombasa walikuwa wakubwa. Walikuwa yani walikuwa buda. All the people wala Newton Ongalo kwa Mombasa walipigwa transfer wakaenda coach. Nasikia walikuwa nakuja wanaona msewe na kuita tu. Mombasa walikuwa wakubwa. Transfer. Lakini hiyo time kama nilienjoy kulabu hiyo time. Yaani sikuwa na tackle. Mlikuwa na nyasi. Okay, nyasi. Acha na nyasi. Struggle for while. Imekuwa bit of a struggle. No, 2001 ndio nyasi. 2001. So 2001 ndio nilianza chuo nikaingia 2002. Yes. Ah, ndio lingia. Game 1 versus Mombasa. Game 1 versus Mombasa. Alafu unajua kulabu ni Mombasa hapa Mombasa huko. Home. Ah. So unajua kitu moja nilishangaza na kulabu. Ilikuwa na wase yani. Nikaa yani wase unajua mali tao uhuru wewe kuna mali ukiteremka chini. Grogon kuendelea hivyo mbele. So hiyo lugha yao first of all ni shock iko na shumu heshiwani usijina una zesh zesh mwenye alikuwa na Madrid ya kana KCB yani franchise Frank Mutwiri alafu unajua the only person hapo anaelewa hiyo lugha ni Waswa number 8 so line out zilikuwa zinapigwa reverse. So, stafuanga, inyei, yani, watu wanashanga, what the hell is happening? Niko hapi, nini? What the hell is happening? You guys, enda nasimamisha. Ati inyei. Just tell me what I understand. What are we doing? What are we doing? Eh? Alafu rajua, kulabu, the you know, time, game moja sijai sahau, walikuwa chaza na Ulinzi. Ulinzi likuwa hapo Reru. Ulinzi walikuwa pia, Ulinzi walikuwa wabaya. Walikuwa zito. So, kuna time, kulikuwa na commotion, moja mbili zikarusha. So shumu alikuwa foul. Alafu unajua kabla arudishe refa akasema. Refa akasabisha same. So unajua akafanya nini na Zesh? So ile time ya clap out. Shumu alikuwa mbele, Zesh alikuwa nyuma. Kumbe walikuwa sha agree tukifikia huyo jamaa. Kio jamaa? Mimi naanza noma wewe unamshika. Unamshika. So unajua ile time ya clap out nini? Huyo jamaa si asha stretch mikono hivi. Alipigwa 3 hit combo. Alafu Zesh anakuja anashika huyo jamaa. Alisema yeye haiwezi yeye. Haiwezi yeye. Siwezi kubalisha. Like hiyo time hasa alikuwa amependa guoko. Ilikuwa ni watu walikuwa naongea na wanatema na kutenda. Rugby ilikuwa by the way guoko ndio. Guoko ndio ilikuwa order ule. It was important to show your manhood. Yes. Alafu unajua. No wonder aso sema rugby siku zote ni soft. Rugby ni soft. Always cheza na watu wa Ulinzi alafu usi fight. Ulinzi walikuwa soldiers wa kwanza fanya na kwanza anakuja na Mariamu. Mariamu. Umeka kwenye benchi. Pau. Pau. Kuna picha. Dennis Mwanja Shitote. Shitote. Kuna picha waliye. Genges. Kukua mtu waliye. Genges. Kwa wameka suya military tents. Alafu. Yeah, nilionea picha. Ya mwisho. 2000. Asi wanakatu yaani shida. But kulikuwa na kitu ingine kizungu. Kingine kilikuja. Smith. Tulikuwa mwita Smith. Hata tukua jina yake. Kizungu. Kikumbwa. Number 8. Kikubwa. Huo msia alipiga watu wa Queens peke yake. Nani mrukia kwa mgongo. Kazo, Billy Whiz, pole bana. Alipiga kwa mgongo akatolewa. Akae kwa hapo. Akae kwa mbele. Apigwa. Join your fellow comrades. Join your fellow comrades. Bring you in there. Sasa. Guy. Alafu, hakuna mtu alimshinda drinks, hakuna mtu alimshinda pick-up. Alikuwa tu kikubwa. Wala kuja na lori, Mariamu, nikani, ndio ameshikilia kamba. Uko na aso wajui kizungu na wanaongea na accent. Haya, Hiptala, huu jamaa akufe. Sasa akufe kwa nini? Sasa mwani, tunajua. Hey, ndiye kwa nini. Umetoka high school. Yono game ya, always game ya kwanza. Mi, nikichezea Mwamba tu, tukiwa chuo. Kufu mwajia Mwamba, mwono? Of course. Hapa ilikuwa, hapo juu tu, nashuka tu, nachezea Mwamba tu. Tulicheza na Ulinzi. Tulicheza na Ulinzi. Pamba. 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 Ushona mnyagodia kiongelea Mwamba na ambiwa wefe ya yako ilitoka wani. Ukiongelea Mwamba vibaya juu ya tu. Batisimu ya likuwa Mwamba. Yo radio alikuwa nayo. Pamba alikuwa nacheza yo game. Pamba alipatia handoff. Uref. Alipatia handoff. Nikarudi. Nile unyo tene. Nirudi nini. Nirudi form. Tulikuwa third term. Nirudi form. Nilikuwa form 3. Nirudi form 4 sasa. Nirudi form 1. First term. Concussion, ile una aujui pali huko. Oh, ngoja, oh, akili ilipiga rrrr. Ilipiga remix. Anyway, ni story yako. So, Mwamba umeingia, umeanza. Collab yako ya first ilikuwa ya? Okay, wacha nigea. Collab yangu ya kwanza. Smudge, alikuwa tuwa Smudge. Smudge, nakumbuka Smudge. Smudge ni Smith. Smith, Smudge. Collab yangu ya first ilikuwa Safari 7th, 2003.
Safari 7. Safari 7 is 203. But nilichezea hiyo second time ilikuwa Shujaa, ilikuwa Shujaa hiyo time. Hii Friday window ilikuja kukura TV. Ilikuja kuchanga. Nilicheza Safari 7. Tulia wewe. Sasa unajua unataka kusaidia. Production. Production is ya Peter, tuko live sasa hii. Ala. Kola yako ya first ilikuwa Safari 7 za ulikuwa ushatiza Shujaa 202. Yes. Then 203 sasa ukaingia kwa shati main. Na ukaikorogea simiti. Unaingia. Ndani ndani. Nali uso. Hiyo time kuna mobile phones. Unajataka kuelewa. Kola pilikuaje? Kola. Unapata official letter. Iko na stamp letterhead addressed to you. PO box addressed to you. To the club ama to you, to your personal. To walikuwa na to you. Wanakuandika jina lako nini? Eh, lakini sasa ina drop your club. Ina drop your club. So unaambia there's a mail for you. Like. Yes. Sikuizi wanga WhatsApp ama? Sikuizi unajua call. You have been added. Yeah. You been alafu in the same breath if you can no longer view chat in this group. Even though aya. Kuna group. Aya. Aya. But hiyo time ulikuwa unapatiwa letter yani congratulations of being called official letterhead official training ndio nini ya chairman uli sign nilikuwa ngana hizo nini nilikuwa na shilingi madha manze madha alikuwa na bambika mbaya sana ule mse alikuwa na jina ngumu ndio nikutumia ni atas Stuart Stuart uhwa lakini yeye nilipata kama ndio anatoka anatoka ilikuwa barua eh ilikuwa barua eish boss hizo barua no the national team sikumbuki bado niko nazo kadhaa I think nilikuwa nimeziweka kama ni tradition unafaa ufaili hizo vitu yes nafaa kuona so umeitwa saa Shujaa first tour ilikuwa gani first tour na national team national team Dubai 2003 ndio ilikuwa inaanza kalenda bado yes unajua hiyo time ya time tulikuwa naenda tu to Dubai South Africa Dubai George alafu unapigwa invite to another Hong Kong or something bado tukua courtside so unaweza imagine hizo zilikuwaje hizo zilikuwa moto lakini unajua kitu mimi yani nilikuwa na culture shock juu nilikuwa chuo nilikuwa ngana ka scrapbook naenda kwa library unajua library watu wanasoma nilikuwa na kata gazeti na kata gazeti michochola napiga sticky Oscar Osiris na Dennis Mwanja Benjamin Naimba nilikuwa na scrapbook nilikuwa na scrapbook na bado kama zile mizizi yangu ya blood is thicker than water. Jamaa uzusha. So nikaenda nenda tizi nika changing room. Nenda naona nilikuwa naokwa kwa scrum. Alafu unajua kitu nilipatia moral, unajua nilikuwa naikanga kickoff za kizee. Kickoff nilianza kitao. Kickoff za kizee kizee juzi. Nilianza kitao, nilianza tena. Nilikuwa na confidence. Somebody say awo. Nilikuwa na confidence. Alafu anakuja ananigotea. Hiyo iko sawa chief. Akina Toti ananiambia chief weka pale. Weka pale, unaiweka exact. Alafu unajua unaweka ile ya picha. Eh, ule kuangalia the other hill. The other hill. So hiyo nilipatia confidence. So first tour yangu ilikuwa Dubai 2003. 2008. Hapo nikapigwa culture shock. Kuna game ile tulicheza na game yangu ya first versus Boca. Ulipanda ndege 17 years ago. Yes. By your own self. Yes. Okay, so game one Boca. South Africa Springbok. Hiyo team ilikuwa na hiyo ndio ile squad ilishinda circuit hiyo eh. Delpo ilikuwa na Demas Fabian Juris. Fabian Juris. Hiyo squad ilikuwa mbaya. Yaani game kickoff mimi nilikuwa naona si forwards ilikuwa Benja, Bilodongo na Dennis Mwanja. Wakipanda. Namba 9 ilikuwa Newton, ilikuwa mimi. Eh. 203 watu walikuwa haya. 10. Namba 10 ilikuwa mimi. Center ilikuwa Lucas Nyango alafu wing ilikuwa Oscar Osir. Lucas alikuwa anapiga nini na Mojo. Na ni Mojo. So unajua first of all kabla tuendeo story imagine highlight yangu nilimake team najua kuna swali baadaye nilimake team na hiyo team ilikuwa na Steve Gishuki na Kanye Gitonga imagine na nilimake ukawaeka ukawafanya nini ukapiga nini to acts Bill Gidinja aliniaminia hivi alinitrust akanipatia 14 minutes umse anakupenda kuna swali tutakuuliza huko later umse anakupenda baya aliniamini imagine hiyo squad ilikuwa na Kanye Gitonga na Steve Gishuki au nilikuwa kusema number 10 this one na mimi niko hapo is you 18 years old? 18 years, what are you? Aswani alipigwa axe juu yako. Game 1, South Africa Springbok. Yani liko na two kickoffs zinaiko. Zinaenda Yani, halftime. Nimechoka. Sijaguza mtu, sijaguza ball. Kazi yako ni kushato. Shins zangu zimewaka moto. Nishato. Nimechoka. Ninaangalia. Hivi ndo kunaendana. Hivi ni huku. Na hiyo time physio alikuwa Aileen.
Aileen, one on this. Hey! Stories, man. Shin's in the wapi exactly. Now, in this general area. Sana sana. Eh, sana sana. So, your game, tulikula 33 kwa 0 sufuri. Kwa 0 sufuri. But, tulijaribu. Tulijaribu. Next game, tukakutana Samoa. Samoa pia katu. Same thing. Same thing. Tukakutana Argentina game ya mwisho. Wakatushona cable. Lakini, ilikuwa experience 4. Mlijaribu, Sasa. Umeingia shujaa. Nataka hii sawa? Nataka break down hii sana kwa swali kwa shujaa between 2-3 hadi 2-2. Tulikuwa court team when? I think I can't remember. 2005. Tuseme between 2-3 na Virgin Atlantic. Yes. Jopo ndio mali vitu zilianza kunini. Kufunguka. Highlight yako between that time ni gani? I think I liked Yangu, first of all, the first time tulikuwa ever invited to New Zealand, yo Wellington, tukapiga Australia in New Zealand. In New Zealand, is it? Yeah. Kwa hivyo mbeste yao mbaya. So, najua, first of all, ilikuwa tuna yetu ya first. Wasa wajui Kenya ni. Wajui nini? So, tumeingia Kenya versus Australia, nini. Mila kwambia by halftime, atujua litua flag za Kenya wapi. Zilikuwa zimeshona kwa stadi. Zilikuwa zimeshona kwa stadi. Wala jini. Kenya, Kenya. I can't remember. But kwa mwaka gani yo? Ilikuwa the I think 2000 and is it 4 or 2005? 2004. Yes. Benja is 2004. Yes. 2004. First, no, we were caught him in 2004. That's what Benja is saying. But pia hiyo ndio that year, yo, the first time tulikuwa invited to New Zealand ilikuwa 2004. Cuz nakumbuka hiyo squad pia ilikuwa na the late Makaka, ilikuwa na Lucas Onyango. Yaani ilikuwa squad pia. Ilikuwa squad mzuri. Alafu tukapiga Australia. Tulikuwa my god. Yaani mna yes. Tulikuwa unajua hiyo rivalry yao ya Tasmania ni mna nini? So hiyo ilikuwa highlight. Haya. So between 2003 na 2005 ulikuwa umeitwa Simbas. Okay, time ilikuwa Simbas kutoka Kenya 15s. Bado. By the way, sikumbuki game yangu ya kwanza Simbas ilikuwa wewe. Kwa sababu hiyo time bado ilikuwa na mvurutano. Hapana ni wetu. Especially vile tulikuwa court team. Sasa kila mtu akaa na hiyo time siko na commitment. Nilikuwa na mkanga tu rugby. Na rugby yani iko free. Tua zote ndani. Who is available niko hapo? Ndani mpaka za Nakuru Tens. Ndani. So camp 2 weeks mimi. Camp 2 weeks ndani. Kwanza mimi ndio msua first kufika. Wafaa kufika. Haya. So tuanze sasa venye ilianza ku get sasa kumekuwa na kasam kwanja constant. Yes. Hii ni Virgin Atlantic, ndio? Yes. Sir Richard Branson. Haya tuanzie hapo. Tuanzie venye alikuja. Kama tuanzie venye ili kutoka sasa what changed? Unajua kuna vitu vina change unaona yenyewe hapa hivi kuna. I think kabla Richard Branson kulikuwa na msee alikuwa ameingia wa FHBs ilikuwa inaitwaje? Benja na George ama FHBs anaitwa Benja. Nimesahau jina yake. Jina I'm saying. FHBs aliingia akakuja na sponsorship. Hapo unajua kitu kilikuwa ananifurahisha naye. Yeye ananga story mingi. Mshafanya kazi mnaitwa Bahasha. Brown envelope. Ilikuwa white envelope. Shika. So Benja ndo alikuwa hakuna ati story mingi ya. Sio sijui natakupeleka. Invoice reconciliation nini. Shika. Umekuja nini zoezi please have something. So hapo ndo tulianza kuona kamkwanja. Alafu unajua pia ni kama kiti kakam. Cause unajua before hiyo kiti ilikuwa unajua ilikuwa ile moja. Depending on. Alafu unajua walikuwa wanafanyaje? Ule Judy wa Union alikuwa na majina kwa nini? Alikuwa na majina za watu kwa desk ya kwa drawer. So ukipigwa call up Dickie Evans. Horticulture. Yes. So Judy yuko na drawer. Judy yuko na drawer iko na majina zenu. Ukipigwa call up zinaenda kwa Omoshtela. Anazipiga. Ela sego. In the same breath ukipigwa axe zinapigwa hiyo zinararuliwa. So kiti ilikuwa moja 15 7 17 15 7. So unapata umejipata na jazz ya number 8 ukikimbia na kimbia. Alafu unajua winga ni nani? Senior Shioya ameback. Sisi tumemtesa. Ameback bang. Tent. Bado kuna game nyingine tulicheza versus Fiji ilikuwa UK London. Tumekashi kwa Mundes amepiga steps 2 lakini jazz bado iko 2 steps left. Jamal alijika tu hivi. Lakini walimswing wakamuumiza collarbone. Juu tulikuwa tumeanza kuingiza Fiji kaje. Sasa kutoka hapo vindu vichenja. Anyway, I think your time FSB zilikam ndo tukaanza kuwa na do kiasi. Alafu Virgin Atlantic. Ikakama. For those of you who do not know, Dickie Evans ni grandfather ya James Evans wa Nondis. Wa Nondis, yeah. Yeah. Homegrown. Na inaitwaje hii hoteli ikuwa pa Karen. Ikuwa pa Karen.
Kare kuna hoteli mob. Hii hoteli hii. Hoteli mpya hii na ma artist tuishi. Hemingways. Oh, Hemingways. Yes. Ah. Oh. So yeah. So 2005 Atlantic imekam. Mianza saa ku nataka tuende season ya 2 when we first made our name. Hii ilikuwa 2000. Lazima angalie. Amesema after beating Australia in Hong Kong in 2003, we had qualified as a core team. As from 2004, we went to all the tournaments. Yes, after 2004. Because nakumbuka, after tukwe invited yo New Zealand, kutoka up, I think after New Zealand, tuli hata yo legia. Because ikuanga New Zealand, San Diego. San Diego. Mm. So tuka hata yo, but then kutoka Hong Kong kuendelea mbele. Dotka, done. Tuka zishikanisha, tuka kwa kochi. Haya, yo swali sasa. Sasa tuwe, mali tuli tengeneza jina. Ilikuwa 2006 ama 2006. Hizi miyako ni cherenga, mina kumkanga tu periods. Aya. Periods between. Aya, between ni wapi, unafikumbuka nini? I think, I can say each time, when we started making the quarters consistently, tukienda about end of 2008, tukiingia 2009. Yes. Yeah. Because before hapo ilikuwa, quarters tunaangukia. Tunagusa moja. Tunagusa moja, tunateguka, nini, tunateguka, tukijipata shield pia ni pate, pate. Yeah. So kutoka, I think 2008, no, tukaanza kuwa more consistent in the quarterfinals. Na kutoka hapo, 2008, 2009, 2010, tuka break your barrier. Sae nini? Yani tulikuwa, ilikuwa mifika place, tunasema, ukishaona pool, tunasema, tunamitina ni quarters. Yeah, that's how it was. Any steady, any. Nasiati ni kujiringa ma anything. Cause tulikotisha video, chemistry. Au tunapiga. Watu wajaribu, lakini bado tunapiga. Alafu game yenye tunafokasia ni hiyo ya mwisho. Tunadetermine nani first na second. Tunaenda wapi quarter wapi. So quarter tunasema. Kama tupeshinda hiyo tukwe number 2, tunamiti side. Tukwe number 1, tunamiti side. Yeesh. Yeah. Hey. So time ilikam, yote ime Virgin Atlantic, nini, wakaanza kuza Virgin Atlantic, kadoka kam. A bit of professionalism, semi kidogo. Same, yeah. To contrast, tukaanza kuna contrast. Tukaanza kuna sign hapa. Sign hapa, nini. Mkaanza niko sign signature zenyu, ndio nilizijua hiyo siku. Hapo ndio nikarealize wasewana doa na kwa signature. Refu. Alafu unajua msana sign main check, anapiga tu. Anapiga tu, Wewe kwa zuna unataka uikalie hivi. Yani, yangu ile kwetu tunaanza wapi? Uivuruge. Aya, between, most memorable tour, sasa tumefungiwa sasa mlango sasa. Tuko sasa between, kutoka uanze, hadi. Nilimaliza. Ulimaliza when? Nilimaliza 2016 yote na Japan. Hapo ndio niliumia, nilirupture Achilles. Eh, hapo ndio nilianza kuwa na injuries za Otero kama Wayne Rooney. Achilles rupture. Kunaja kama uko Otero, injuries zako tu nimekatika hapa, nimevunjika hapa. Wewe nimevunjika. But sasa ukishaza kuwa na metatarsal. Ukishaza kwenye wa system nini, I have a sprained Achilles. Well, it is a bit tighter. Gluteus maximum is a bit. Kusoma kweli 1990 yako kuna metatarsal 90s. Hata umevunjika mguu au umekatika. Toto imeumia, imevimba. Haya, most memorable tour. Angekupatia tatu basi. Tatu. Okay, ya kwanza naweza anza ni vile tulipiga Fiji World Cup Dubai. Ilikuwa 2009. Hiyo Rugby World Cup quarters. Your time, Fiji walikuwa Fiji, brother. Fiji likuwa natupa. Alafu walikuwa meleta mercenaries. Alafu noja likuwa mepata kwa pool, ni kati likuwa tumestra. Ilikuwa 6 pools. So noja si automatic. So ni ranking. Ni ranking. Yeah, 6 pools. So tulipiga kamnyueso, tukaingia quarters. So alafu quarter yetu, I think ndio likuwa mwisho. Ilikuwa mepata Wales, sijua mepiga nani. Ma big name walikuwa meanguka. So, last quarter finals, Kenya Fiji. Cable, tukawakulisha cable. Vuta kidi. Tukawakulisha cable. Na unajua tu ilikuwa easy sana. So I think you're one of my most memorable. Ingine naweza sema ni highlight ingine ni Adelaide 2009. Na reason naweza sema hiyo, I think the first time kulikuwa na two African teams in the final. Kenya na South Africa. Kwa sababu for the longest time ilikuwa tu South Africa nini. But the time Africa ilikuwa imeannounce. Sasa sisi pia game tunaicheza. Pia sisi tunaicheza. Juu unajua kutegemea Zimbabwe kidogo ni tricky. Zimbabwe kidogo ni tricky. So I think hata kwa tunnel tulikuwa tunaingia kwa grao kulikuwa na hiyo mutual respect. Ile ile tumefika hapo tumeenda. Tumefika. Leo hata tu represent continent. Alafu the last tour
ni memorable kwa sababu ya ukalulu. Naita the Moldova tour. The reason naita the Moldova tour. We call Philip Munezi, eh? Moldova tour, tushina game mbili. Si ati game mbili tona moja, game mbili tona mbili. The whole tour. London, Scotland. Game twice. Na ilikuwa versus Moldova. Moldova home, Moldova away. Tuliwa yani chapatia iliva, side zote twice. Moldova tour. Waso, kabla tingie o tournament. Eh, waso walijitoa, unavailability. Wow, siko. Mzala kwambia nafanya exams, no. Lakini hakuna kwa sana. Hakuna kwa hino, exams gani mtu yangu. Kwani we uliaza chua. Uliaza chua nini. Anyway, your squad, your squad, ilikuwa, I think, na Kopo, ilikuwa na Jijo, ilikuwa na Brayo. Hey. Your squad ilikuwa na the late Makaka, the late Gadumbi. Hey. Ilikuwa na Biko, ilikuwa na Leon. Yani your squad, vijana ndio vingi. Vijana chipukizi. Atuwezi shika anything. Atuwezi shika anything. Chesko ni nani? Chesko ni Benjamin na Benjamin Aimba. The only reason naenda kumbuka hiyo tour. Despite sisi kushinda game mbili. Tulidunda hata kushinda watu walishinda tournament. That is Kenya, yeah. But it is. Yani tunadunda wasa natuliza. Where is the cup? Where is the trophy? Trophy gani? Kwanza kulikuwa na move ingine Gadusha alikuwa anatoanga dance floor. Eh. Yaani ni kama kuita watu standard. Eh, alikuwa anashikanga oh kulikuwa ni wimbo wa P Square I do me. Gadusha alikuwa hiyo wimbo likichezwa tunafuata Gadusha huko. Tunaziondoka. Na unajua uzuri ni from player to management. Yaani kila mtu draw. Ndani ndani. Plus physio. Mdabu. Mdabu pia alikuwa anaziondoka. Anazifika. So, ilikuwa memorable tour for that reason. Moldova tour. Tulishinda game mbili peke yake. Wazo unajua? Home and away Moldova. Kuna bahati mko na Twitter. Yondo tuna after turudi tulifika airport. Tulipata ma 34, zile basi. Siti atiende, siti hapa. Kuna mse wa union alikuwa. Ende wende Langata, amu wende Eastland. Ojipange. Ojipange wani unaenda. Yondo tu, by the unajua kitambo, tulikuwa na, ukishinda game, tulikuwa na $15 bonus. $15. Yo time ilikuwa mob. Eli, ni mi, ae. Vile tulitoka yo tour, nani Sabo and alikuwa CEO. Director, eh, union. Sabo aliangalia total ya yo bonus. That. Why are you disturbing me for small money? Hiyo pesa ilikuwa inatolewa petty cash. Petty cash, chingo draw. How much is yours? In fact, unatumia Gibson Wero alikuwa anatumia more fare kukuja kwa union. Kuchukua bonus. Kuchukua bonus than the actual bonus. Moja kidogo tulize. Nilize swali fulani. Kuna mtu anatataju ya signal. Signal ya hii live. Signal hii live wanga ina depend na... Moods. Mfana, ina depend what you are using. Your ISP, your internet. Pia simu unatumia ni muhimu. Na simu. Si KTN. Guy. The signal. Ina depend na umelipu kuna bando. We, sawa. Shujaa tumemaliza. Simbas umesema ukumbuki vizuri, lakini nataka kumbuke. Your most memorable time at Simbas. Simbas. Most memorable time Simbas ni... It happened twice. Vile tulishinda Namibia. First time tuliwapiga ever in Nairobi. RFA. And coach Manuel Okot. Alafu unajua before hii time, Manuel kwa mingia coach. Unajua Manu ni mswa kulabu. Kulabu moto ni fitness. Fitness first. Hakuna game plan. Batumbatu. So, yani waso likuwa nanungunika. As guys of Queens. Akina Joeli. As guys of Queens. Why are we running up Ngong Road? What are we doing? Valley Road. Junoja Valley Road likuanga true. Kuna mali Valley Road. After your funeral. Apo football. Hata mahopo kwa mali. Yes, you do hivi. Sasa imagine. Kipto Joeli na Buff. Wanapiga yo corner. So, kulikuwa na a lot of resistance. Because of training regime. Ilikuwa a lot of fitness. But tulifika hapa mtani. Tukapiga Namibia. The other time, ni obviously ile time tuliamusha ball. Warugby World Cup qualifier game ya kwanza tumekulisha Namibia. Kulisha Namibia kebo tukiwa Machakos na ujini sema buzz. Tukaishika Madagascar, lakini Zimbabwe. Ni sawa. Vizi what happened? So I think for 15s. And any tour ya Madagascar, for reasons which I cannot mention here. Madagascar. For reason best known. Madagascar inakuanga true. Let me just say that. Inakuanga true. Watu wangu wa Simba zimewe. Muna nitambua, muna nielewa. Madagascar inakuanga true. Ni true. Yes. It's a hidden gem. Unajua Madagascar ni step child ya Africa. Kwa kona, so kuna do everything kuprove, mini moja wendo. So ina coming through. Alafu uzuri yao, mkiena grao, ni police escort throughout. Ah, haya. Wacha kidogo, wacha ni announcement. Jump onto YouTube.
Facebook is having issues. It's a technical Facebook issue. Facebook jump is on, having issues. Yes. Jump on to YouTube or go on to... Sometimes. So Facebook's having issues. You guys need to jump on to YouTube. Just there's a link we've put up there. OSBK. To make a link up. There's a link that has been put on the comment section. Jump on to YouTube. Or just jump on to our IG. Okay, jump on. Ati wa kumbe hivi ndo kwa uenda hapa ndo kwa uenda tuongeze hiki tu hiki ndo tuongeze tuongeza mpaka kwa chai kwa chai hapana acha kwa chai aje homa ukipata homa unaiko drop tap kwa chai aje kwa chai brother na vina tutakaza tuongele club na clearly imeandikwa for external use only na akia nani Trump alituambia tukule nini Santanizer yako kosama mo nini ngeze kayangwa kayangwa unajua hapa sasa kina Laila alikuwa shamaliza chupa mbili. Sawa. Shanga, what are you doing? Hii pombe ya kukimbiza kafi na kwanga mbaya sana. Eh. So nataka tu club. Club leo mechi. Lakini bado ja retire from club. Club bado. Wewe unajua si nikijipanga tu vizuri tena hapo hata kama ni team. Hata ni team ndiye. Naweza jaribu, naweza try. Eh, kama Kola bado anacheza. Wewe Kola ni kitambo pia. Kola ndio anapush. Kola ni watene. Kola ndio kitambo. Kama ni mentor wa mine. Ona. Why will you retire? Nini, inaitwaje Yala. Eh, by the way, Yala blood. They play for long. Mm. Hiyo swali ni historia Yala. Yala nyifu njoku pass. Wewe ndio unaniambia umeleka zui maji kwa chupa. Nini? Kuna passing technique. So Facebook tuna blink alafu turudi. Watu waende tu YouTube. Yala new pass. Kuna pass new tupa. Yani ni kaa hata ulishe. Inakuanga tu kwa system. Ni standard. Kusi mnapigwa gono yana mimi imagine mnapigwa na rula. Mnapigwa na rula. Eh, ka sense. No. Index finger nimekuambia weke wapi? Sawa. I mean regards to the late Timo Kulu. Huyo jamaa alimenta wase wengi sana. Na Timo Kulu, jamaa ni ndio second cheers tumepiga kwa hii ni second. Lakini tulikuwa zizo vika 16 sasa. So the club. Nataka highlight yake ya club. Lakini sana nataka kuanza na sevens. Mm. Sevens ulioga na timu nyingine. Hapo 2 9 10 11. Mm. Sijui ilishia 12 au ilishia 13. Mm. Tuanzia na hiyo team. Dream team. Eh, hiyo team ilikuwa true lakini. Hey, avail ilikuwa unfair. Hiyo team unfair. Ilikuwa hiyo true. But unajua kitu nimerealize na sevens. Kila team inakuanga na block yake. Hiyo block lazima umaximize. Lazima umaximize. Usitumie vibaya. Cause kuna time mzee unajua the funny thing nilijoin national team kakula ball kwa cheza shield standard. Ah. Yeah. Kilikuanga baulo. Ilikuwa standard hiyo. Hata unajua Oloz. Oloz ni mtu yangu lakini Oloz nilipata report alicomplain. How are you bringing? Huyu jamaa anaingiaje team na baulo. Tumezoea Oloz kuna complain. So in fact unajua kula bu second day kwa cheza na watu 6. Juu shumu ameshikwa alienda kupigana kwa bar so I mean ilikuwa pata potea. So tumetoka far. By the way kituonanga tulikuwa dominant. Tuona YouTube lazima we celebrate. So I think highlight your club. Highlight your club. Tukianza sevens. Hiyo dominance tulikuwa nayo. Hiyo those three seasons. Hey. Yeah, skip to Mailu. Cause your time tulipata right. Na tuli benefit the breaking of Ulinzi cause tuli get Kolo na Tol. Na Tol. Kolo na Tol obviously yao ni the household names on their own. Alafu tukaingiza Vosti hapo. Edgar Bere. Kabla gundwe matumbo hapo kibiri. Kabla gundwe matumbo hapo kwa Mariam. Hapo ayani. Kabla gundwe kumbe naeza naona. Alafu obviously Chris bro wangu msumono. Hey. So tulikuwa na hiyo squad. Alafu unajua kitu with any seven side. Mkicheza for long. Mnajuana. Mali. Ilikuwa inafika nga time. Hata siya. Sikuwa naitanga vitu. Nilikuwa naangalia ngatu toli kana kama. Alafu kiongeza Urio hapa, Joseph Urio. Kazi yake tu ni kufia anything that moves. Kazi chafu, yes. Hey. So I think for me, Mwamba obviously 15s tumekuwa bado tuja break. Hey, bado, hey, hey. So I think for us 7s, na hiyo ndo ili translate the national team. Because exactly. We get collapse. Mingi sana. Alafu yo time pia Oponga likuwa kulabu, alafu Horace pia likuwa kulabu. Ilikuwa nga starting 7 ni kulabu alafu na Gibu. Alafu Kulabu plus gibu. Plus gibu. Watu walikuwa na rusha benja mangumi. Lakini benja nasema, sasa si wana perform. Ni duni. Afu na jomsea akieka show, dini, neck on the line hivyo for her. Lazima mpulu. Kweli. Mwamba, ay. Lakini mwamba likuwa, ya mwamba dala 7 zingine, mwamba KCB, mwamba semi. Tola kapishika line, sasa likuwa nitika 12 versus Mwanja. Yani,
Mwanza akishika mpaka anaangalia tola kwa wapi. Hao walikuwa wanapigana. Walikuwa wanapigana. Alafu unajua kitu tumesahau ku mention kabla to meet KCB nini tulikuwa tumepitia wase wengine quarters. Tulikuwa na wase wengine tumepitia quarters hapo. Unajua umesema unajua blocks you block hiyo ilikuwa lini? Blockade tick ilikuwa kuna mseto tulikuwa tumepitia quarters hapo. Ilikuwa block. Block lakini ilikuwa refu. Alafu unajua hiyo time. Inaanza 90s mpaka hiyo time. Hiyo time watu walikuwa wanajua kitu wanadua. Mpaka 2004 by the way. Alafu hiyo hiyo time walikuwa na Digolo Namco walikuwa lakini so, time tuliamua awashiki ball. So kickoff nilikuwa naweka tola na chukua. Unakumbuka ile story nilikupiga ile game yangu ya first versus box. Sasa tuliwafanyia. Walikuwa naangalia. Somebody say awo. Kika na sema what is it? Walikula 40. Walikula 40. Yeah, 40. Yote na yote the only hard game ilikuwa KCB. Jua alikuwa amekuja. Time mwamba mwamba ilikuwa ikishika hivi. Kuna pia mali nyingine ilishika kwenye hivi bila 40. Tuliwapandilia. Nafikiri yote time mlitoa mwa so tulikuwa kwa tasha tulikuwa vijana wadogo so tola kama kambia kolosi bembe wewe nipatie kolosi alipata idea gani akabebea mwanja katikati ya mwanja thiki na niko Andrew wakamkamata wakamshikilia juu hivi tola alitoka so kolosi unajua ile bado nguvu imeisha tola ni kama amejam nilikwambia nini I love your game ilipata nani kuna mtu alikula Horace Foul nani the young one alikuwa nani Escode ilikuwa na watu waji. Yaani ilikuwa ilikula Horace Foul. Alafu unajua Horace typical Jaluo anataka complain. Anataka complain lakini Jaluo inaingia na English. Katikati. The first me. But your game ilikuwa. Your game ilikuwa 2010 ilikuwa. Ilikuwa 2010 $7. Hiyo hey. Hapa mtu hata ndio amecomment. Sorry, wacha nikurudishe nyuma kwenye story ya chuo. Ilikuwa si nafikiri mlicheza na yeye. Saints. Analiza story, ya Saints gani hapa? Ah, mwingine alikuja akasema Saints ni moja. Ah, kuna No, ukweli Saints ni moja. Hizo zingine ni either Saints. St. Mary's. A Saints ye. Saints ni moja. Kama wewe ni St. Peter's Mumias, au Saints. Saints. Saint Teresa's yeah, Saints. Kuna Saint Teresa's Saints. Saints. Hapo nakubaliana naye Lyle na So ule kika wa Yala, he was a Saints Yala kicker. Hiyo time ilikuwa Dismas Wanjawa. Alikuwa number 9 ball. Tulimconvert. Alikuwa anapiga hiyo kitu kutoka halfway. Alafu unajua ni Mluya. Nipatie hii kitu niweke. Alafu unajua hakuna swing nini anakuja. Unajua ile kabla kipa apige anaruka juu 1-2. Alikuwa anatuma hiyo kitu. Alikuwa anapiga hiyo kitu. Kama uliwabolwa kitambo. Hey, alikuwa ameruka ameipiga ameiweka. Kaenda wapi? Hiyo ndio swali ile. Nani alikuuliza? Kidogo I think ni noma ni nikakuuliza Pogi Sebastian Shiboka. Sebastian Shiboka wapi? Ni ngumu kidogo ni ngumu. Sasa nataka unipatie ule moment una look kibaku unasema hii point ndio mahali nili this was the defining point in my career. Hapa ndio mahali kama vitu zingeenda hivi ningekuwa sahi kwa ofisi na tie na nini. I think for me it started from the get go that your moment Billy Girinja line trust now starting your national team. The moment mimi ndio nilikuwa na call shots na hiyo team iko na Bile, iko na Benja, iko na Mwanja, iko na Toti, iko na Oscar. The moment walinipatia role ya number 10 na wakaniambia chief, wewe ukisema sisi tunakufuata. Ukisema I think hiyo ilikuwa defining moment yangu. Alafu kuna nyingine. It was Billy Girinja lili challenge. Kwa sababu unajua pia kitambo nilitoka chuo. Sasa sikuwa mbigi sana. Nilikuwa traffic officer kiasi. Pita. Msaki kuja kidogo si lazima. So kulikuwa na video session nyingine. Tulikuwa hapo Queens. Video session Billy Girinja ameweka. Topic ilikuwa Lavin Asego. Unaona Billy anacheka. Ndio. Wewe ndio subject. Walipiga analysis. Huu jamaa ni rotating door. Akipiga. Ukipanda yani anytime umebaki naye hiyo ni try show. Alafu Billy Girinja akasema na suggest tu change door tununulie jamaa bra. Kwa sababu I deserve kwa hii team. Naweza kuongeka yeye. Just get him off the ground. Uko guy. Sasa unajua mimi two ways. Unaweza sema to hell with this. Lakini usichukulie kama challenge. Useme by the way. So mimi nilichukulia kama challenge na hapo ndo nikaanza kunyanyua ndenge. Cause leo uko big league. I toshi tu kama wewe unaweza pass level. Easy enough. Lazima ujitrust.
So hapo I think pia ilikuwa defining moment. Vile alini call out my defense. And nilichukulia positive na nikasema hii lazima nijikakamue. Ai. Aya. Ref. Wapi? Sasa mko nasema nini? Tuko YouTube sasa hivi unajua? Tulishahama. Aya. That team was interesting to ref. Kickoff. Kapa li 2010 hiyo dala hiyo quarter final. Yeah, I think sio kapa alikuwa kijana mchipu. Na unajua hapo ndo tuli realize sevens. Alikuwa kijana mdogo. Sevens uki inayo ili come from kucheza national team. Restart sio restart wati unapiga. Piga unit. Restart ni point of attack. Point of attack. Hey. Na unajua pia ikitranslate kwa national team kuna time I think tulikuwa number 2 kwa restarts retained. Ilikuwa mimi na Tol. Atuachili bro. Restarts retained. Unaambia tu Tol kama hivi kidogo. Na unajua ukiizo restarts ukichukua una defend less. Una defend less. Unajipacha kazi kidogo. So hii sikizia unapiga tu ku hope. It was predetermined. Unataka ku hope. Hit and hope. Haiwezi. Aya, ila jonda ndo kupata off guard ngine nakwambia. Ndakuuliza yani kitu kilipo. The best player you've played with. Oh. The best player I've played with. Ile ukiangalia hivi na jamaa I've played with many players. Yeah. Basi nipatie na yule mmoja atakuwa ngumu, nipatie watatu. Watatu. Number 1 for obvious reasons because I believe tulicheza na huyu jamaa tuli redefine kickoff ya Kenya Sevens. Tall. Africa Yangi. Number 2. Oscar Osir. Kwa sababu Oscar Osir kuna Dubai alipata top try scorer na Kenya yani imagine jiona kitu kile yani tunafungwa lakini huyu jamaa ni top try scorer. Umeshangaa msana. So imagine huyu jamaa anakimbia. Wasio adab. Number 3. Namkos Simiu. Namkos Simiu. Namkos alikuwa anacheza hapo center. Okay, Namkos ni mtu anaweza jibeba. Yaani ni jamaa anajibeba. Analala mapema, anakula vizuri. Ni jamaa amejipanga. Ni jamaa Namkos anaweza step off both feet. Nini na ni mseve vile alitoka chuo hata vile alikuwa patch. Ulikuwa unasikia story zake. Huyu jamaa yuko ni god. Kuna watu wengi sana nimeacha nje. Ni mimi niachia watu watatu. Ah, endelea. Nikao na wengine. So nimeongeza wawili. Nimechukua from the past. Nikuongeza wawili. Ongeza wawili from even now whatever. Nikiongeza wawili. Obvious for obvious reasons Kolo. Kolo. Alafu na Dennis Mwanja. Dennis Mwanja alikuwa enforcer. Ule jamaa alikuwa enforcer. If all else fails, let's go straight. No no, we Bile alikuwa fly trapped in a forward body. Bile alikuwa yani ushaona yani forward lakini anafikiria kama back. Unashangaa umseli. Yani ni forward anaweza kupiga damu. Unajua yeye amezoea watu wamezoea forward ni kubeba. Ni kubeba. Bile alikuwa angana na mwingine. Here kama kama ameenda. So ile pass yake ya looping pass. Nilifanya hadi leo touch. 72 years later. Lakini hiyo game yangu ya kwanza kuna mali Bile alinichekesha sana. Kuna time tumepigwa phases. Unajua si nilikwambia mimi nilikuwa tu pass. Kuna mali tulipigwa phases. Try kafungwa. Bile akasema hell, kwani niko hapo peke yangu? Yeye anajua. Yeye ndo anafuata. Alikuwa anafuata hivi, anafuata. Mimi nakwambia unafuata lakini haushiki. Haushiki mtu. By the time unafika kwa rack tule. Isharudi. Kai. Haya. Tumekwambia best player to play with. Tumerudi Facebook by the way. Best player to share sema. Ule mse ulikuwa ukiangalia juu ukimwona kwa timu nyingine ulikuwa unasema oh shit. Bas, ile kumeharibika. Ulikuwa unasema oh shit. Okay. Not again. Watatu actually. Tufanye tu watatu. Kulikuwa na player anaitwa Roy Kinikinilao wa New Zealand. Aiwe Bile ndo anaweza mtambua. Roy Kinikinilao. Acha niandike jina ndamgoogle. Tafuta huyo jamaa. Roy Kinikinilao. Sound ka ngoma. Roy Kinikinilao nakumbuka tulikuwa tournament moja George. Ilikuwa New Zealand. After kupiga kumbuka after kupiga nini Australia kama kitu quarters. Tukutana na hosts. Hiyo ndo game kickoff ilipigwa. Mbele ilikuwa Mwanja, Bile na Benja. Hiyo ball ikawapita. Ikanipata niko hapo half back position. Nilirudisha volley. Hakushika. Ai. Nirushike aje. Nilirudisha volley. Vile imekam tu ha. Nduki. Nduki. Mimi nilitokea hapa. Mimi nasema unajua kwa kile nilikuwa na kama wazito ameacha hiyo mpira. Mimi ni nani? Who am I? Mimi ni kijana mdogo. I have a bright future ahead of me. Nilirudisha volley. Ushaona volley ile Zidane. Ile Zidane ile Champions League by Leverkusen. One footed. Nayo. Sasa blunder ikapata Roy Kinikinila. Huko nyuma. Alikuja kama anawataka. Anahesabu. Hi guys. Another player, still New Zealander. Alikuwa anaitwa Amasio Valence. Wewe? Amasio Valence alikuja kabla... Spelling?
Amasio, Amasio Valens. Hiyo jina niko eh pia ni NZ. Alikuwa alikuja kabla Ujamaa Afro Tomasi Kama. Tomasi Kama Ujamaa Afro. Sasa yeye ndo alikuwa baba ya Tomasi Kama. Anaitwa Amasio Valens. Alikuwa na bow legs. I don't know. Hiyo squad pia ilichaguliwa, nika ilichaguliwa nyara. Niko available. Ukitaka kuja hiyo squad ilikuwa nyara, Peter Mutai alikuwa kwa hiyo squad. Si bas. Peter Mutai ongeleyo tu aju. Jojoni tu alimake. Ali, you know the only two Mutai sema, "Jo mimi pia ni sawa sevens eh?" Peter Mutai alikuwa kwa hiyo squad. Alafu ilikuwa na jamaa Instagram yo back. Kulikuwa na jamaa wa KU alikuwa anaitwa Peter Washira. Huyu hata mtafute. Wana ndauliza. Melvin Obadha. Yaani hiyo squad ilikuwa nyara squad ya. Jozuri pia Mutai alikuwa Mutai alikuwa KU ataniambia. Alafu unajua kwa wing tulikuwa na Dan Weku Digolo. Digolo anaongea. Digolo trash talk nini game 1 versus England. Yaani hata ase hakupandisha ball. Straight pass. Vandel. To who? Vandel aliangalia Digolo hivi akamzunguka. Wa ya kwanza Digolo akasema baya. Siko ndani. Siko nimesimama sana. Yeah, I think I need to drift a bit more. Aya sawa turudi. Ya pili. Tena. Ta wakamwacha. No, no, just see ati kuna overlap. Ni one on one. No. Ati siko nimesimama vizuri. Niko ndani sana. Akamwacha. Unaweza Digolo ni aje unajua mtaani Digolo ndio kusema. Digolo ndio sasa. Done wewe. Ya tatu Digolo akasema wasemu nisaidie. Huyu jamaa kona mbio Akubali shida. Alafu unajua hiyo tournament the whole tournament. Jamaa yote Vandela alikuwa anazunguka Digolo alikuwa anasema si niliwaambia. Alikuwa na justify. Umse ni mzee. So Tom Vandel, huyo jamaa, ushaona jamaa pure speed. Yes. Pure speed. Kuna wengi nimecheza nao sana sana wa South Africa but hawa tatu for now tuache international tukuje local. Players ukiangalia juu hivi unasema sasa umsee kwa nini anacheza hivi I think wacha niseme obviously Sammy Kakame nikiingia Kakame Christ. alikuwa msana shiki ninge watch jema alikuwa their father na najua mimi naangalia position yangu I'm looking at my position another player I think more recently huyu alinipata ni kama natoka unatoka Izo wa mamba Izo wa mamba Izo because Izo vile ucheza hiyo number 10 anacheza kama amefungwa macho anaona na hakuna kitu dangerous cup flava anacheza kama amefungwa macho silo wa game plan na mwenye na mimic mwenye anamfuata ironically ni Wayala pia ni Eden yani because kama cause kama na, no I mean give credit to it kuna mali hiyo game mtaitaja every day kuna siku pale Impala club Impala ameongea nini Eden kumbe Eden and trade Eden akapatikana end of 10 yeah hiyo game ndio inaitwa the Eden show aliwafungua alafu Eden ndani Godfrey Okoth jatelo hapa kukapa pavi. Anawapushia one bar sana. Peter Ndwata yuko najiangalia majiliza. Can I just stress this guy? Godfrey yuko naimba. Woi! Alafu peke yake. Woi! Ule mze hao na ndevu na nini za white. Anaitwa gaji. Okay. Impala wanaomba mpira itoboke. Eden alikuwa anaangalia hivi juu anapata ni kroko amekaa hivi. Anaduk chelen. Kroko kidu hivi anajishika kiuno. Na unajua the reason nasema off loves is because ukiangalia wamecheza na a dominant set of forwards. Yes. Na kama number 10 hakuna kitu mzuri kama mpira na kambe unaitaka. Go forward ball naweza watesa. Mpira unataka mimi unaitaka. Ndio mimi usema mimi kuchezea mwamba pia ni blessing in disguise. Because mimi nimezoea kuchezea na forwards wana back pedal sana. Sasa ukapata mali. So mimi najipanga. So nikipata forwards wanaenda mbele. Unafura yani naweza attack your line. Naweza attack your line. So locally I think that I mentioned out. Ah, from the blast from the past, hey. Mwenye tulicheza naye na one from the future. Yes. Ah, tumesema watu sasa
Sasa tumekuja saa ujinga. Puzi. Hey, wow. Yaani yeye iko ujinga. Acha acha ni tani yangu. Chanchako. Ni chanchako. Chachango. Si ile ile ujinga ile ile swali gani? Ile swali ya the most true. Eh hizo eh utumshesikia. Kitu kwa kiwanja. Endelea. The funniest things you've ever had on the pitch. Hata tuanze na player. Player teammate wako. Teammate wako amesema kwa kiwanja. Whatever they were. Funniest thing you've ever had on the pitch. Aya, kwa kiwanja. Eh, ile George 7th. 2005. Kulikuwa niliwaambia ile squad chakari. Ile squad nyara. Ile squad ni nani? Ile squad ilikuwa na jamaa moja, alikuwa anaitwa David Mogere. Unakumbuka Mogere? Unaona mshaanza kucheka. Mogere alimekia squad. Mogere alikuwa squad. Bado na nampi alikuwa ameaminia Mogere, alikuwa anamuita gunshot. Gunshot. Alikuwa na mwita hivyo. Alikuwa na gunshot Mogere. Alikuwa na tackle watu mbaya sana. Alikuwa sawa. Alikuwa he was a very good tackler. Kitu tu kurealize ni huko nje hiyo tackling yako lazima kwa strategy. Si kujituba. Ndio uchezi kama back row 15. So the funniest thing nishaisikia. Yaani ukitaka kujua mtu wako absent minded tuko kwa tunnel. Tunaenda game. Ni kwa tunnel. Mogere akauliza. Haya game yetu ni next. Unajua tulia. Tukotengoza. Tuko tunnel. Opponents wako kando yetu. Waso walikuwa kwa hiyo team mtani bear witness. Victor Opong tulikuwa naye kwa hiyo team. Opong ileta leo mti. Opong ileta. Ngoja yani. Mogere akauliza, "Aya tuko. Game yetu ni next." Unajua ushaichoka. Already. Hata before ushajua ishaanguka. Already tua ni mbaya. Alafu jamaa. Alafu alikuwa anaanza. Starting. Orin kwa watu sita. Na endo utafuta in the history of Kenya 7. David Mogere was the first person to get a red card. Na alipata kwa hiyo game. Juu ajui game. Ajui game yani. Aliingia 2 minutes zake rasmi akapigana neck tackle. Jay. Aya, the funniest thing you've had an opponent. Ngoja kwa zingine Mogere amenimaliza. Opponent. Yeah. Actually nilifikiria the funniest thing haiko mtu kitu alisema kitu alifanya. Na haikuwa player ilikuwa coach. Hey. Ilikuwa New Zealand, kulikuwa na hii tournament. First of all, hii tournament ilikuwa tuna visanga. Visa zetu zili delay. Shout out Mike Mwanja na watu wa yungu. Visa zili delay. Kwa sababu Mike visa lazima ziende ese. Zisampiwe, zirudi. Waget hiyo visa New Zealand, ndio zirudi. Juu hakuna coach kujapa. Alafu zikirudi, ziende UK kwa sababu ya transit visa. Ya kuenda States. So, passport zili delay na one day. Alafu unajua kuna travel ripple effect. That's my so tunafika. So tulifika hiyo tournament Thursday. Thursday Dimba ni Friday. Tuliingia Thursday kama tumepiga captain's run. Alafu unajua New Zealand kuna kwanga na hii match pass mnaenda around the town. Town nini? So jet lag ilikuwa imetubi. Ongiso ngo match pass mbili. So kuna game tulipatana na Samoa. Kenya versus Samoa. Alafu Samuel ilikuwa jamaa alikuwa anaitwa Troviranus officer. Officer. alipata the late Alan Makaka. Akia nani? Alipiga handoff ilitoka kama handoff ikafika kama ngumi. Ilitoka kama handoff ikafika kama ngumi. Yes. Alipiga Makaka ka rotate. Alirotate. Alafu the worst part ni kwa bench ya Samoa. Coach alikuwa jamaa mwingine mfupi. Ameji jamaa alicheka mpaka akakaa chini. Alicheka akakaa chini. Chesko. Alafu unajua replay kwa big screen inaonyesha Makaka amepigwa. Alafu unajua mzee anacheka zaidi. Nasema hiyo ndio the funniest thing nishaona opponent amefanya. Okay, si opponent but Chesko. Coach Chesko from the opponent side. Aya, funniest thing umesikia kutoka stands. Tukuje Kenya. From the stands in Kenya. Hii nilitafuta. Because unajua first of all, ukiwa kwa grao, si rahisi usikia. Usikiagi, ni tunnel vision. Ni tunnel vision. Si rahisi usikia mafans. Hiyo nilitafuta, nikashindwa. But, niko sure itarudi. Akamu kwa stands, ni kitu gani umesikia player? Sasa juu tumekapiene kwa stands, na lavina aruchaga mbea, aruchaga wapens. Umesikia kitu actually nimekumbuka one thing nimeshaisikia kutoka kwa stands na ironically ilikuwa against Sebastian Shivoka na ilimu affect ilimuumiza alisema wewe hata una do imagine awe alikuwa digolo imagine una attack mtu financially digolo
ilikuwa game Impala. Okay, ilikuwa kwa stands. Ligolo kuna game mingine. Alikuwa kwa kiwanja. Kwa kiwanja. Akasema leta. We wanna don't know English. You are attacking someone's financial status. Surely. Nani opposite winger. Opposite. Leta, leta. We are doing English ana do. Eh? Na surely Ligolo. Ilikuwa maka. The other fans work unnecessary. Below the belt. Unnecessary. Tumalizo za ujinga. Tuneza kauli zile. Coach. Ya coach. Oh, ya coach. Ya coach. Coach. Yani ya ikuwa ya fani. Okay, ya coach. Coach. Wacha niende ya kwanza. Niko na tatu. Coach, obviously ya Pau. Pau, Paul Murunga. Tuna train kwenda qualify za World Cup. Pau na tema alikuwa kwa coaching system alikuwa yeye. Pau ndio ni pessimistic. Kulikuwa na mumus, tulikuwa tunaweza Bozo na Brambi. Pau anasema mbele hizo mabozo zenyu na mabrambi. Fanyeni tuone kama itawapeleka World Cup. Kai. Imagine really coach. Ingine tulikuwa season ya Mike Friday, tulikuwa na Chris Brown. Unajua hao watu walileta bit of professionality. Kidogo nini lazima ma testing nini. So walikuwa na build profiles za watu. So akafikia Fabian Orlando. Ay. Chris Brown akamuuliza. Fabi, how old are you? Fabi akasema I'm 21. Akasema you must have had a tough childhood. Alembe Rango. Au unajua ukiangalia Rango, ndiye akai 21. Fabi anaka na struggle. Akamwambia, "Hey, you must have had a tough childhood." Tuliisha. Alafu unajua obviously the all time great tunamuitanga Calvo Mistari aka Benjamin Benja tuko game Scotland unajua with the Scotland like wangi smart so tunacheza na Wales kickoffs zimetulemea Benja kaweka kwa stands forwards ni walete basket mushike kickoff sama mnataka basket yeye ni kula basket. Imagine kuna timu kwa coach na Benja na Pau hiyo Benja. Benja aliambia basket tukicheza na France ilikuwa I think bowl final. Tulikuwa yani game imedai. Hutaisha go. Alafu Dennis Muhanji tuko na possession. Muhanji alishika ball akakick. Yani amekick tuna train. Muhanji anakaa kile goalkeeper. Alafu unajua alikick goalkeeper. Ila ajili ya hewa. The only thing ilitusaidia ni sweeper alihata hiyo ball. Alienda kikinja akahata. Tuka get turnover tukatinga tukashinda hiyo game. Otherwise. Tumekuja unajua Benja aliambia Muhanji nini? Muhanji, unaona hiyo ndege iko hapo? Tuge hata hiyo ball, ungekuwa kwa hiyo ndege unarudi mtaani. Atakuwa anitoka Calvo Mistari. Benja aliambia reporters, msali muuliza ati why do you use the same starting sevens in every single game? Benja akambia reporter, let me tell you in terms of football because that's the only thing you understand. Kai. If as long as Wayne Rooney is fit, he will play for Sir Alex Ferguson. Next question. Very local nini? Local press. Yes, local media. Anawapiga wazungu kwao. Aya, last question. Calvo Mistari. Last question nini kutoka you one of your biggest fan? Biggest fan. Wewe ndio uliulizwa. Hebu uliza hiyo swali la kufunga. Hiyo swali ya nini? Bigdinga nini? Waza nini? Aliumiza na uchungu. Alikuwa na uchungu. Kule ni tupause kidogo. Tunakula pause. Better. Better. Better inachenjiwa. Instagram tuna nini? Instagram tuko. Hapa Instagram bado iko on. Instagram tuna take 5. Tuna take 5. You know what I mean? Hii story ni amazing. Guys, we gotta go in. The future of your like how you're gonna they feel okay, unasema nini you know just ndio kizungu liisha aliongea nika daddy alisema unajua kwanza jazz alitumia kama poster child wa COVID wacha ndo watafutia hiyo picha walimkuta mahali anakula mahindi wakamwekea kitu ya green ban to avoid social distancing unajua tukaangalia hiyo picha nikasema si huyu mpiano jazz wameka poster boy watu wa UN ama sijui hiyo nini litoka wapi. Alafu mpaka akaniambia mzee hata madhangu ameniuliza chief. Namnanga alikuwa namba. We're back. Aya, hiyo swali. Guys, we're back. Okay, so Belgidinji asked a very simple question in English. Yes. And very painful. Ask Lavin a very simple question. 2005, we were going for a World Cup. I trusted so much in that young man. Bas. Ndio umeshika kichwa. And then he told me he can't go at the last minute. Let me. Everything was around loving. God just jamaliza. Everything was around loving. Easy glass. Everything that I had done. Everything. Kickoffs. Conversion. Around loving.
and all the plans. Loving, why didn't you go early? You miss. Bill Githinji, me, when ni jamaa alini trust nikiwa 18. Ujamaa anakupenda. Wow. Alini trust nikiwa 18, akanipatia hiyo role. Na wacha nimwambie, before your decision nili make, unajua vile nilianza hii rugby, tuli make agreement na mzae. Buda kaniambia, hii rugby nataka uicheze. Icheze. As long as haita interfere na chuo yako. Na chuo yako. Kwa sababu mimi nikilipa fees once. Ni hivyo, siirudi yako. Siirudi. Kweli. Na unajua tuka shake kono nini, tuka agree. Sasa blanda ni hiyo qualifier ilikuwa na time ya end of semester exams. Na hizo kiziata ni hivyo. Na hizo ukiacha umedifa lazima ulipe. Ulipe tena fees mara nyingine. Mwenyewe. Bazeka nikakana mzae. Mimi nili entrust mzae tulikuwa na agreement na yeye. Ukamwambia ndio hivi. Nikamwambia ikifika time ya kama ni education na rugby. Education na kasa. Na unapata even in later in my career kuna tournament nilihasa juu. Jokes eh. Juu chuo. Hiyo qualify na jua iliumiza kwa sababu hata mimi iliniumiza. Hazo mse hakuna apart from Philip Omai jana mtu anapenda kana kupenda napenda play hivyo. Kuna Philip Omai na the two Simiu brothers Neto na Innocent na alafu na Humphrey just for because wako sema hii tuko. Haya. Alafu hii swali pia anaweza kuuliza juu ni watu wangu wa hapo yani. Nilikuwa nauliza ya mwisho. Kuna hii swali hii huko home ukiwa home. Sunday lunch. At the Asegos. Yes. Mimi, describe it please. Wacha nikuambie. Hii nikiongea lazima nianze na story ya Kathy. The first time nilipatana na Kathy. Kathy nilipatana na yeye I think 2 or 3 years ago. Si kitambo. So mimi sikujua ni sister yako. Tumeingia, tupigana tu banta. Chris akakuja akamgotea, sister niko Eh? Yaani family yenu hakuna mtu normal. So imagine my family to me the normal kwa hiyo wendi wa normal kwa meza hivi 30 plus mtu wangu 30 plus Chris Larry wewe Kat hiyo sasa ni nini endelea hapo unajua lunch kwa madhe yani akipika ni ile throw down kwanza in these times of COVID atuwezi meet wote pamoja tumepita 15 kirende social distancing atuwezi meet tutakujua na gava sinikwambia watu wanaweza kuwa 3 children but wako 59 tuko wengi so inafika nga time madhe akisema kujeni lunch inakuwa occasion first of all breakfast unagusia tu ile kombali jeu ujitolea you fungua jeu ujitolea ile picha niliweka IG ile kwa nje. Na unajua by the time, vile tunakula hivo, mandazi pia, ziko zina kwa mahali. So mlikuwa machaguele, chakula mtakule. Alafu unajua, madheni mtu ukisilei kidogo, amekuongezea. Ukisilei kidogo, amekuongezea. Ukikaviba, kula. Alafu unajua, akikusalimia sale unatoka, anasalimia na tumandazi. Na tumandazi ishia nazo. First of all, shout out to mama Asego. Yes. Ali feed Kibira United na nini for a long time, na alituchapa. Alikuwa mwalimu. Yes, alikuwa mwalimu. Alitupchapa hiyo mtaa hapo Ayani tulipigwa but ili to straighten. Tukimaliza. Love him. Ungerudishwa okay sisi at this point. Unajua kuna swali waliuliza theory ndio akamuuliza if not Arsenal ungeza club gani? If not Mwamba ungeza nini? Mimi nazawaambia. Hapana wewe. If not Mwamba as in vitu zinge change. If not Mwamba ungeza. Ile club unasema hii ni sasa ingeza. Wewe kumbuka Bill Githinji na watch. If not Mwamba. Nayo, if not Mwamba, nigecheze Impala. Because. Nachoma. Because. What are your party reasons? Si ati naongea tu. Kwa sababu. Kwa hiyo hudi yetu. Akina Shihemi. What? Akina George Onga. Watu walikuwa Impala. Wanaoni wase tuliguro nao, tuli na chuo nao. So ingekuwa fan sana za nao. So ingekuwa natural progression. Unajapia hapo mtaani. Ukivuika pale Jamu. Really? Plus kina Benja, Roji, nini wako hapo. Ni kisha kwa mbali. Haya, raise your glasses, gentlemen. Imekuwa. Acha ujamaa. Nikona maswali za mafans. Alafu, kuna joki mepigwa hapa na mse wako. Mtuota, amesema. Ati Mogeri hata kwa na television. Anyway. Remember, tulize Lavin about Ben Lango Otieno. Ben Lango Otieno. Okay, hiyo imekupita. Haya, tuendelee, next. Haya, question ya pili imetoka. Kuna Larry, kuna Lavin na kuna Chris. Who's the best rugby player? Between Larry, Lavin, and Chris. Unajua mimi siwezi sema jioni na nini in touch. Lavin, huyu. Because Larry, wacha mbona kinyo ni nasiagali kwa mzee. Alikuwa mzee.
Chris ana Chris ana Chris mimi namtambua kwa 30 plus. Na mimi nataka msee wangu wa 30 plus. But kwa ba mimi hakuna msee mimi akia Mungu ukiona kama kuna ride or die. Wamekaa Chris wa Mae. Ana Collins bado kuna ile pod ile yenda hold hiyo unajua kuna malikolo angalia hivi kolo si kolo na biswa kolo si nasema hiyo Collins jera kuna mali rafiki yake anasema we majamaa acha niende hivi mimi niko na kajina hizo hizo kuna mali hata yule akishikana hivi Chris Asego Philip wa Mae kuna gia anaweza kupiga ukimbie ah si hata hapo mimi wa chore eh una eh unatoka tu hata bisi mabaya eh unazeka eh bra atuko wapi anikomitie tena comment ya mwisho zimekiwa uli make comment ati rugby ya squeeze imekuwa soft explain si tumeshasema ni soft acha niseme hivi si ati imekuwa vile nilisema imekuwa soft nimesema vile nilianza kucheza you could get away with a lot say always yeah Pogi nikikupiga hapa hiyo nimepata. Hiyo ni eh ni yeye kwanza kapa na yes. Kapa ta ulizi. Na unajua nikisema hivyo sisemi just locally hata ukiangalia internationally. Leo leo kuna vitu zingine huwezi sahi. Eh. Ile time akina ulipigwa neck na watu wanaendelea. Watu wanaendelea. So ilikuwa fight watu ref anaacha inaendelea fight. Malizaneni kwanza. But alafu niwaambie tu ndio the last left ndio ndaliwa ta fight hiyo hapa. So nikisema ni soft sisemi in terms of players individual players but nasema the laws, around the game what you can no unajua obviously tunaelewa kwa sababu they are trying to make the sport a bit safer due to concussion na vitu kama hizo so I mean it is what it is we don't want more of us akili zetu haya kuna kitu kingine how is life after rugby hey, hey, nimegundua hey, hey, kitu inaitwa golf unajua nilikuwa nakaa hivi kuna mtu aliniambianga golf inaweza fanya uvutio kazi nikasema aje atukaje 5 hours fiver. Mimi sasa sasa somebody say au au niligundua kitu inaitwa golf utamu ni utamu utamu kitu nani kitu ni bamba na golf ni hiyo challenge yani mimi nimepigana na akina Roy kinikini lao alafu kabol kadogo kabol kadogo na unajua hakuna mtu anaisongesha iko hapo tunapo ngoja inasema nipige unapiga miss unapiga gani mimi nakwambia siku ile unajua kuna the most embarrassing moments. Wacha kwanza. Kwanza kwa tuanze. Nakupatia ya rugby alafu nikupatia goal. Eh nilikuwa nangojea goal. Most embarrassing moment ya rugby. Ya rugby. Na najua Billy anakumbuka hii story. Tulikuwa tunacheza George versus England. George tournament ilikuwa nini? Ilikuwa yangu ya foul. Oscar amepiga pivot amerudisha. Unajua pivot tulikongelea nguvu. Ile eh. So amepiga papa kona nime fall kwa pocket smart. Smart. Pivot ni wewe. Lakini vile alitoa pass mimi kwa akili yangu iliniambia hii pass yako. Ndak nilipiga chombo hey nilipiga niambia akachukua center post sio je Oscar aniangalia niaje chief mimi na niangalia niaje Oscar ilikuwa yangu ilikuwa ya mai ma stand off ndakuwa na let's go 70 inaga pivot pivot gani skuzi ni hinya inaga wewe ni hinya watu wakubwa skuzi watu ni wakubwa unajua hiyo time ulikuwa unakimbia out of fear si ati wewe ni mnomo unakimbia out of fear kwanza kehuti ni jua limekaa hapa kwanza jaribu ushike hashi hivi atakutolea kehuti ngoja nyuti alikuwa chila 7 wewe unafikiriana haya haya seem to serve your life haya so embarrassment ya golf kuna mahali hapo Mudhaiga mtu yangu Tito Duke asante sana ameniingiza kwa Tatu City corporate golf afu unajua hiyo vitu kama hizo Thursday lazima inaekwa kwa gazeti 712 lakini Kasego draw hole number 10 10 niko mbele ya clubhouse mbele ya clubhouse mali kuna galas inaenda mbele Pogi knows golf alafu unajua hiyo siku yani of all the days hiyo ndio siku gari yangu imeamua chief mister kikusonga alafu unajua iki alarm ilikata kwenda off. So picture, si alarm yangu, alarm ya gari. Ya gari. So picture this, na drive at 90 km/h, na alarm inalia. Nika mini ambulance. Nika fika Mudhaiga, nilisema siezi yangusha kitu. Siezi hata kitu. Nika ingia, nika toa ile nini kwa ya alarm kwa bonnet. Kwa bonnet. By the time nafika, starter nights. Next. Alafu na jovilo na kwanga na utiaje. Next on the team, Lavina Sego. What are you saying, Lavina Sego? Hey, Mr. 1000. Hey, Jina Najua. Hey, Jina Najua. Alafu unajua upuzia golf. Watu wanaweza kuwa naongea, alafu
Wakienda ku tee off inanyamaza. Inanyamaza, hiyo nyamaza sio ndio respect. Unajua mimi nimezoea nikienda ku kick watu wanani heckle. Eh, kwenda. Eh, huyo mama. Gol kwa nyamaza. Gol kwa nyamaza. Yaani nasikia tu macho zinanidunga. So nikasema since hata sikupiga warm up nilinga tu drive. Nikasema acha nipige tu young one. Kaje kimbali nikakofia mali. Mali naona at least kidogo. Nili gooks. Ushaiona ku gooks. Kingi. Ile akibaki. Ile akibaki. Ulibia gigi. Yeah, yeah. Let's go. What handicap is that? Like when you golf photo kona adabu. Check out. Kwa vikundi alafu leta ono. Kumbia you that guy. You that guy wala. To say. Na ime reference watu akina Lyle na ime reference watu Godi. Kina Godi. Hiyo story ya umeingia locker room, umemeet masini, unawaangalia hivi. Yaani Kenya mnakuaga shell shock. Kuna the think, people you've been in the poster. I think the poster. Do you, are you? Neither do you put, nika, for me. Nika kuna story ya sound hapa. Swali likuwa, unajua gumzi yako behind. Yeah. Oh, swali likuwa. Swali likuwa. Swali ambayo ameulizwa ni, basically when you go into the locker room, as a junior, yes. Are you shell-shocked when you see the people that... She doesn't say shell-shocked. She said tuko Kenya, anasema story. Eh, nikaona Osir, nikaona vile. I think for me... vile niliwa show nilikuwa na scrapbook na for me the moment nilitoka high school nilirushwa straight national team. So I say the most of them the first time nili interact nao ni kwa ground. Kwa ground. So for me nilikuwa shell shocked to be honest. Ni ukweli. But the thing yenye mimi nilijaribu ni hii kwa shell shockedness yangu nilikuwa cool. Haikunitoa either. Yeah, iko cool. Nikasema kulikuwa na any form of hazing. Ayon, si hazing but ile ile tie ile tie ile tie protocol. Protocol ile hiyo tie. My first tour ilikuwa Zambia. Away ilikuwa na Mosi Sevens. Mosi. Kuna hiyo ni kama belaga yao, ni drink yao ni Mosi Laga. Kulikuwa na Mosi Sevens. Hiyo ni standard. Unatembea Basanga. With random checks. Lavin, how do you envision rugby post COVID? I'm a producer Muliza, how do I envision rugby post-COVID? Silly then you have... It's a joke. Yeah, it's a joke. Now it's a joke. I think, obviously... Eventually, tutarudi. Me, vile naiona, hopefully, vile naipicha kwa akili yangu, itafika mahali itakuwa kama homa. Hiyo ndo kitu na hope. Because ku eliminate kabisa, itakuwa it is impossible. So, for rugby players, umona leo, New Zealand, wamerudi super rugby. Nonajua kuna mtu aliniambia ati, kama kuna vitu mbili New Zealand hawana, ni COVID na World Cup. Rugby World Cup. Bas, we! History ndo mmeleta sasa. On that note. Eh, uliwapulisha kebo. Mwenye ataka kuwa tu respect. On that note, unanafanya Lavin na sema likuwa na scrapbook. Mimi mpaka leo semeningi Lavin ni best yangu. Mwaka kwa watu huona ngegele Lavin. Lavin anaweza nipigia simu ni mwambia, ah, mtu yangu. Uli MC na Lavin. Ay! Last. Eka drink chini. Ya Lucas. Unajua itabidi. Ya Lucas. Hii hata kama tumego over time. Yeah. Yeah, it's very important. The only thing to now come on denominator sisi wote. Yeah, sisi wote. Tulivutwa na Lucas. Na mlihairi wa Shalom. We were hired by one person. Ndaka Lavin. Si wote yetu tunajua yetu. Lavin yako lifutwaje na Lucas MC. Mi yangu vile nilifutwa siku receive official communication. Kulikuwa na shortage of microphones. I love it was assigned to someone else. Ngoja, hii ushaanza job. Nishaanza job. Christy Sevens, welcome ladies and gentlemen. Game one. We'd like to acknowledge the following. Sponsors, unajua utaratibu. Vile tumezoea, nini, next game. Kidogo, umeambia. Mbele, msaidie mic kidogo. Kufika mahali. Msaidie mic. So, mimi kadhani. Labda mic. Change battery. Umeenda kuchange battery. Alafu unajua tunapiga hizo interval. Interval. Unaona piga pool games. Pool games are fast. Nashikilia. I mic kai kurudi brabe. Bwana kama sasa ndastanu nangoja. Microphone hai kurudi. Unajua. The only thing naweza sema hiyo time ya Christy Sevens. Hiyo kazi ya Christy Sevens ni kama kuwa parliament time ya Moi. Lunch time unasikia radio. Na unaweza futwa kazi lunch time. Mkuu rais amewafuta kazi. But hiyo kazi inakuwa slippery slope. Slippery slope. Ile kitu funny. Unakuwa sema we want 3 of the top rugby MCs. Nikajua kazi ndani. Mimi zienda tu yote. Mimi nilifutwa Wednesday. Hoja lakini Wednesday ni poa. Huyu jamaa alifutwa on the job. On the job. Ladies and gentlemen, Wednesday. Nyuma this meeting ya kwanza. Mimi nilikuwa on the way to the meeting nikakuwa
No, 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 no. That Impala guy, go back. No, go yeah, back. Pogi alifutwa jia kuchekelea Queens. Lakini sisi unajua Pogi. Me, I don't... Ukama... Apana. No, no, no. Ni, when equal opportunity employer. Kama mwamba wanapigwa, tunaanansia mwamba. Kama KCB wanapigwa, tunaanansia KCB. Kwa tana meti njine, alikuwa alipapa. Mimi nilifutwa, sepetuka. Sepetuka. But, mimi nilikuwa... We agree, ni emphasis mneka zero. But okay. Kuna jia moja kuta zero. Zero, zero, zero. Zero. Ata zero okay. Sifuri. Alamu yote mkunji likuwe na umia. So, alamu unapata nikati mka. Ata si Impala, si Black Mwamba, blood, si KCB. Black Blood 5, Queens, zero. Mwaze, why are you saying? What? Who are we? Who's are we paying that guy? Up on your deputy principal, like, help us, help us. Help us. Mfunge ata moja. Help us, help you. Please. Fun enough. Kila sana nimemsi na Asego kuna kwa na shida ile siku ndio kama msili tulikuwa kiariu kiariu nimemsi ile game ya Hong Kong sinio game ya decorum la de decorum lari na mimi so pogi alipatiwa mic nilijaliwa mic mid game kapatiwa mic Oloza ndio alipata hizo minini kuna point nilita pogi kaambia buka hapa kuna Oloza na Absalom ah pogi Oloza ndio alikuwa amekaa hapo kupatia majina Absalom's Juma Absalom's Juma tuambie you luck decora na Mike Lucas alikuwa bado hapo wow hata quiz whip kwa hivyo watu Larry is a clever man Larry alikuwa photographer Larry alikuwa announce anapatia mic anapiga picha so Larry ame make fun of Hong Kong already jina ping ping yeah. Bang, pong, ping, pong, yeah. Ping, pong. Kwa njia maiku. Asha choma. Kwon liet ha. So mimi. Kwon liet kijako mwonga. So mimi. Kajua kwon ni nini. Mwona Larry ajazushiwa. Wee nayo. Nikafikiria, we're on the same, boat, yeah. Same highway. Yeah. Hey. Hong Kong. Zero. Haya, wee. Kenya, blah, blah, blah. Nilifutu hapo. Tumaliza gentlemen, asante sana Lavin. Asante sana for having me, brother. Umeish. Mbona yani vitu zani, stories zangu zinaisha poa. Na intend alafu hajakunywa sana. Kiasi cha haja. Kusha. Tumeruka nje. Asante sana.